Shalom mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika madarasa yetu ya kujifunza neno la Mungu. Na hili ni darasa jipya ambalo tutakwenda kuangazia eneo la wokovu. Tutakwenda kuangazia eneo la wokovu na tutaona wokovu wa kweli ni upi. Wokovu wa kweli ni upi? Na hii ni kufuatana na kuzuka kwa wimbi kubwa la watu wanaokiri kuwa wameokoka, lakini ukipima katika jicho la kiroho hauwezi kuona uhalisia wa wokovu waliopokea. Na tutaona katika maandiko maeneo kadha na mambo yote ambayo yanahusiana na wokovu. Na tukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea, tutaona anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo msingi wa kitu kinachoitwa wokovu au kuokoka ni neema. Na hivyo tutaenda kuona kwa undani nini maana ya neema na vigezo vya neema. Lakini pia anatuambia kwa njia ya imani. Maana yake kwamba ni lazima hiyo neema ifikiwe kwa njia ya imani. Tutaona imani ni ipi. Lakini pia tutaona katika maeneo mengine ambayo ni ukiri. Katika maandiko tunaambiwa wokovu unaambatana na ukiri. Lakini pia kuna jambo linaloitwa ubatizo na pia kuna jambo linaloitwa toba. Haya ni maeneo ambayo wewe kama muamini ule mkiri Yesu Kristo ni lazima uyafahamu kwa kina. Na ukishaleta yote kwa pamoja na ukiangalia ndani yako, ukiona amekamilika, basi ujue wokovu uliopokea ni kweli wala sio bandia. Na siku ya leo tutaenda kuona jambo la kwanza ambalo ni ukiri. Kabla kwenda kuona neema, tutakuja kuangalia kwa undani sana kuhusiana na neema. Lakini tuanze katika eneo linaloitwa ukiri. Kumbuka wokovu wa kweli lazima uambatane na ukiri. Ukiri ukikosekana katika huo wokovu au kuokoka kwako, basi ujue wokovu ni bandia. Tumelijua wapi hilo au tumelisoma wapi hilo? Tunalisoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ile ya 10. Tutaenda pamoja kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 9. Warumi sura ile ya 10 na ule mstari ule wa 9. Angalia neno la Mungu linavyosema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Umeona? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Anaendelea kusema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo umeona kuna ukiri huko hapo ambao unaambatana na kinywa chako. Sasa wengi wanalichukulia ile andiko katika namna rahisi sana. Na tunaweza kweli tukaambiwa ukimkiri Yesu kwa kinywa ukaamini tayari umeokoka. Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu lazima kitoke kinywani. Lakini ukiri ambao unazungumziwa kwenye maandiko au ukiri ambao ulimaanishwa na mitume hapa ni zaidi ya kile kitu unachokisema, bali ni kitu kingine ambacho kinaambatana na gharama nyuma yake. Ukiri maana yake ni gharama inayoambatana na kile unachokisema. Sasa tuangalie katika maandiko ukiri wa watu ulikuwaje na ukiri wetu sasa hivi ukoje. Ukirudi kile kitabu cha Yohana sura ile ya 9, kuna habari pale au kisa fulani kilitokea Israeli kipindi Yesu akiwa duniani. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Na mtu huyu Yesu alimuona na mitume wake pia walimuona. Wakamfuata Bwana, akamwambia, Bwana, nani aliyetenda dhambi? Je, ni baba yake au wazazi wake au ni yeye mwenyewe? Lakini Yesu akamwambia, wazazi wa kutenda dhambi wala ya kutenda dhambi, isipokuwa kazi za Mungu zinapaswa zidhihirishwe katika maisha ya huyu mtu kwa uponyaji. Hivyo basi Yesu akaenda akamponya yule mtu, akapata kuona. Na baadaye tunaona Wayahudi na Mafarisayo walipoona ameponywa, wakaanza kutaka kujua ni nani aliyemponya. Hivyo basi wakamfuata yule mtu, wakamuuliza. Yule mtu akakiri kwamba ni Yesu ndiye aliyemponya. Lakini tunaona baadaye wale wakuamini wakafuata wazazi wake, baba yake na mama yake. Wakataka kujua aje ni kweli au ni nani aliyemponya. Lakini tunaona kuna kitu kilitokea kwa wale wazazi. Wale wazazi waliogopa kumfunua Yesu au waliogopa kumdhihirisha Yesu, kwa sababu maandiko yanasema kwa sababu mtu yote walioafikiana Wayahudi, mtu yote atakaye mkiri basi atatengwa na sinagogi
au atakutana na madhara. Sasa hebu tusome hiyo habari iweze kukusaidia ili ujue nawe ukiri uliopokea au uliosema ni ukiri wa namna gani. Kitabu cha Yohana sura ya 9. Kitabu cha Yohana sura ya 9 tutaanzia kusoma ule mstari wa 18. Yohana sura ya 9 mstari wa 18. Habari inasema, basi Wayahudi hawakusadiki habari zake, yani habari za huyu mtu aliponywa, ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona, hata walipowaita wazazi wake. Angalia hilo neno, yule aliyepata kuona. Wakauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Unaona? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu. Walikubali kumkiri mtoto wao sababu alikuwa na chochote cha ziada. Tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Hatujui nani aliyemfumbua macho. Wakati wanajua kwa nini walifanya vile, lakini wakaendelea kusema, muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. Umeona? Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri, angalia hilo neno, akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Kwa sababu wenyewe kutokumdhihirisha Kristo, kwa sababu waliogopa kutengwa na sinagogi, ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye mwenyewe. Umeona, ukiri wao ulikuwa ni kutengwa na sinagogi. Kwa Wayahudi kutengwa na sinagogi ni kutengwa na jamii, kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa ni taifa la kidini. Ukitengwa na sinagogi umetengwa na jamii nzima. Hautazikwa, hautasaidiwa, hautashughulika katika shughuli zozote za kitamaduni za Kiyahudi. Kwa hiyo waliogopa kukutana na matatizo kama hayo. Kwa hiyo hawakuweza kumkiri Yesu Kristo, kwa sababu tayari mbili shapigwa. Mtu atakayemkiri yule Kristo, kinachofuata ni kutengwa. Na ikuwa sio kutengwa tu, wakati huo ilikuwa atakayemkiri baadaye ilikuja kuwa mbaya zaidi. Kipindi cha mitume walipoanza kuhubiri Injili, maana yake ni kwamba ililetwa mbiu duniani kwamba hawa watu wanaitwa Kristo. Mtu yote atakayesema ni Mkristo ilikuwa either adhabu yake afungwe, kama sio kutengwa na Wayahudi alikuwa anakutana na wapagani wanamfunga, na kama sio kufungwa ilikuwa ni kifo, mnapelekwa katika viwanja vya mauaji, mnauliwa kule. Ndio maana ukisikia mauaji ya laiki ya watakatifu katika nyakati za makanisa ya mwanzo, yote yalitokana na kitu kinachoitwa ukiri. Maana yake ni kwamba mtu yote ambaye alisema mimi ni Mkristo alikuwa amehatarisha maisha yake, amejiwekea mwenyewe kitanzi. Nikupe tu mfano halisi wa dunia sasa. Sasa hivi kuna mataifa ambayo yanaamini kuna makundi ya waasi. Na hayo makundi ya waasi, mtu yote ambaye atakisema ni mmoja wapo hayo makundi ya waasi, au tuseme makundi ya kigaidi, basi huyo mtu yeye mwenyewe anajiweka katika hatari either ya kukamatwa na kufungwa, au kuuliwa, au kutengwa. Mfano, ukienda kwa huko labda taifa la Marekani, wanaamini kuna makundi ambayo wenyewe wanaita makundi ya kigaidi. Mfano labda Al-Qaeda. Ukisema mimi ni Al-Qaeda, ni moja kwa moja unajihatarisha mwenyewe maisha yako. Ukienda huko Kongo, ukisema mimi ni M23, unajihatarisha, unajiweka katika hatari ya maficho. Fikiria wewe unaweza kujiweka katika ukiri wa namna hiyo kwa Bwana wako Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona hawa watu walikuwa ni zaidi ya kinywa. Sasa hivi tunaposema tu nimemkiri Yesu, lakini kuna hatari yote ambayo iko nyuma yako. Bwana asifiwe sana. Angalia sehemu nyingine. Kulikuwa kuna Mafarisayo ambao makuhani ambao walimwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Mmoja wapo alikuwa ni Nikodemo. Nikodemo yeye alikuwa amemwamini Kristo, lakini alikuwa anamfuata usiku kwa siri. Alikuwa hana ukiri wa nje kwamba mimi nimeamua kumfuata huyu Yesu. Aliogopa kutengwa na Mafarisayo wenzake au Mafarisayo wenzake. Lakini kuna makuhani pia ambao walimwamini Yesu, lakini pia kwa sababu ya hofu hiyo hiyo hawakumkiri. Soma kile kitabu cha Yohana sura 12 mstari wa 42. Yohana 12:42. Anasema, walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Umeona? Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kwa hawakumkiri kwa sababu waliogopa kutengwa na sinagogi. Kwa hiyo kulikuwa kuna makundi yaliyomkiri na kundi ambalo lilikuwa hajamkiri. Kundi lililomkiri lilikuwa limejiingiza katika hatari ya kutengwa, kupigwa, kuuliwa na kufungwa. Wale ambao kumkiri walikuwa kwa underground. Sasa ili jambo lazima tulifahamu sasa hivi. Ukiri wao ulikuwa ni kutengwa kwa namna. Je, ukiri wetu sisi ni upi?
Je, unaposema unamkiri Kristo, kuna gharama ambayo unajua utaenda kukutana nayo? Kama ufahamu basi leo fahamu, na kama hujaichukua gharama basi ufahamu kuwa bado hujamkiri Yesu. Kwa sababu sio maneno tu yanomkiri Yesu. Kama tukisema hivyo, je, mabubu wamemkiri wapi Yesu? Lakini ukiri unaotakiwa ni ule ukiri wa matunda au matokeo ya kile ulichokipokea au ulichokipokea kwa Bwana wako. Na ukiri huko katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni katika eneo la kifamilia, sehemu ya pili katika eneo la jamii, na sehemu ya tatu ni katika eneo la ulimwengu. Haya ni mambo ambayo lazima uyafahamu. Eneo eneo la familia, eneo la kazi, na eneo la ulimwengu, eneo la dunia. Tukianzia na eneo la kifamilia. Eneo la kifamilia ni lazima uweke uwazi wa imani yako katikati ya wale watu ambao wanakuzunguka. Ndio maana kuna maandiko ambayo Yesu alisema katika kile kitabu cha Mathayo sura 10 mstari 37. Mathayo sura 10:37 anasema, ampendee baba au mama kuliko mimi anistahili. Umeona, ampendee mtoto kuliko mimi, huyo anistahili. Maana yake kuna watu ambao wanatamani kumpokea Yesu au kumfuata Yesu, lakini wanaogopa wazazi wao. Huo sio ukiri, unajificha kama wale wakuu walitamani kumfuata Yesu lakini wakajificha. Umeona? Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa unasema unamfuata Yesu lakini familia yako inajua, watu wako nyumbani wanafahamu, wanajua kabisa wewe umemwamini Yesu. Wengine mnaogopa kufanya hivyo kwa sababu utatengwa, utaonekana mshamba, utafukuzwa nyumbani, utaachwa na mume wako, utaachwa na mke wako. Unahatarisha, unaogopa utahatarisha ndoa yako, unaogopa utahatarisha elimu yako, unaogopa utahatarisha ile misaada unaopewa. Kwa sababu ile ni mpagani, hataki mambo ya kiroho, unaogopa kumwambia mimi nimeokoka. Unaogopa kusema mimi nimemwamini Yesu Kristo. Unasema nimemwamini Yesu Kristo kwa ndani ndani. Huo sio ukiri. Ukiri unaozungumziwa hapa ni ule wa hadharani, kukubali kuingia gharama hata kutengwa na kufanya. Huo ndio ukiri ambao unapelekea wokovu wa kweli wa mtu. Kwa hiyo lazima eneo la kifamilia ulilopo lazima ukiri kwamba mimi nimemwamini Yesu Kristo. Lakini pia katika maeneo mengine yote, kwa mfano pia eneo la dunia au duniani hapo ulimwenguni. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari 15, tusipende ulimwengu, mtu akipenda ulimwengu kumpenda baba kuko ndani yake. Mambo yote ulimwenguni yanapita. Ukiamua kumfuata Yesu lazima ukubali kuacha mambo ya kidunia. Huo ndio ukiri wako. Lakini kuna mwingine anasema mimi nafuata Yesu, at the same time bado mimi nitakuwa ninaendelea kufanya zile shule ambazo ni biashara haramu. Mimi nitakuwa naendelea kufanya uzinzi. Nitakuwa naendelea kufanya mambo ya kidunia, nitakuwa naendelea kuvaa ovyo. Binti unaanza kuvaa vimini, unataka uache mavazi ya kiume, unataka uache kuvaa mavazi sio kwa heshima, unataka uache kuvaa mavazi. Huo ndio ukiri ambao unazungumziwa katika maandiko. Na hiyo inakufanya utengwe au uchukiwe na dunia. Yesu anasema kama walinichukia mimi watachukia na ninyi. Yesu anasema ninazishuhudia kazi za ulimwengu kuwa ni mbovu. Kazi za ulimwengu ni mbovu. Kwa hiyo na ukiwa umemwamini Yesu alafu una ukiri kwa Yesu kwamba nimeamua kuacha dunia, nimeamua kugeuka na kuepukana na ulimwengu na kuacha ulimwengu na ulimwengu nione kwamba mimi sio wake, hapo umekuwa mtu umemkiri kweli Yesu. Lakini kama hujaamua kufanya hivyo, bado hujamkiri. Ikiwa mtu atakuona wewe ni mtu kama yule mwanzo wa dunia yule, ukiri wako uko wapi? Lakini pia katika eneo la kazi, mahali ulipo, lazima ueleze watu kwamba mimi nimemwamini Yesu Kristo, mimi nimeokoka, maisha yangu yamegeuzwa, maisha yangu yamebadilika, maisha yangu mimi ni ndani ya Yesu Kristo, nimeamua kumfuata Yesu. Unaonekana kabisa kwamba wewe ni wa ulimwengu mwingine. Andiko la mwisho ambalo nataka nikupe siku ya leo, tusome kwenye kile kitabu cha Luka sura 12 pale mstari wa 8. Luka sura 12 mstari wa 8. Angalia Yesu anachosema. Luka sura 12 mstari wa 8. Angalia Yesu anachosema hapa. Angalia Yesu anachosema. Anasema, nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu. Angalia, kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana Adam naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Kwa hiyo kumbuka kwa mbeleni pia na sisi tutakiriwa na Yesu. Sisi atumkiri yeye naye pia atatukiri. Anasema na mwenye kunikana mbele ya watu. Ukimkana mbele ya watu kwa matendo yako, mwenendo wako, unaogopa kuvaa vizuri kwa sababu utaitwa mshamba, kwa sababu utaitwa mlokole, unaogopa kuwa mtu namna hiyo. Anasema huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena, tuishie hapo. Sema nyingine kwamba atakayenionea haya mbele za watu na mimi nitamuonea haya mbele za Mungu. Lakini kwa nini aliyasema maneno? Angalia huku juu alitanguliza kitu fulani ambacho kiliwahusu wa watu.
mstari ule wa 4 katika 12 nasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiogope hao wao mwili, kisha baada hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Anasema tusiogope unaweza kuua mwili. Alafu baadaye ndio kusema huko atakeni kiri. Maana ukiri ni lazima wakati mwingine uweze kusacrifice maisha yako kwa ajili ya Yesu. Kutokuogopa kifo. Umeona? Kutokuogopa kufungwa, kutokuogopa kutengwa, kutokuogopa kuchekwa, kutokuogopa kudhalilishwa kwa sababu ya Yesu. Lakini leo kuna Wakristo wengi wanasema wamemkiri Yesu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali. Lakini ukiri wa kweli haupo ndani yao. Wanakuwa na hofu, hawezi kumdhihirisha Kristo mbele ya watu. Hawezi kujivunia wokovu, hawezi kukubali kutengwa. Wanaogopa, wanataka kuwa nusu Mungu nusu shetani ili wawe hapo vuguvugu kama wale wazazi wale kipofu. Walimwamini Yesu lakini hawakumkiri. Kama wale wakuu na makuhani walimwamini na kina Nikodemo, walimwamini Yesu lakini wanamfuata usiku. Usiwe mtu namna hiyo. Je, wokovu wako ni wa kweli? Bwana akubariki sana. Darasa linalofuata tutaona katika jambo linalofuata anasema ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Sasa tutaona huu Bwana ni upi. Mungu akubariki. Jiandae na darasa linalofuata tuangalie huku kumkiri ya kuwa ni Bwana ni kwa namna gani. Naamini katika darasa hili Bwana atakupa nguvu ya kwenda kutendea kazi. Naomba niombe pamoja na wewe ili Mungu akusaidie. Baba, Muumba mbingu na nchi, asante kwa darasa hili. Naomba Mungu neema kwa mwana wako huyu ambaye amesikia na kujifunza maneno haya. Ameamini kabisa kwamba wewe Bwana ndio Mwokozi. Lakini pia amekukiri, lakini ukiri wake Baba naomba kaambatane na ukiri tunaosoma katika maandiko. Ukiri ule ambao anaweza kuyatoa maisha yake, akakubali kutengwa, akakubali kuchukiwa, akakubali kuonekana mshamba, akakubali kuonekana mjinga, akakubali kuonekana amepitwa na wakati katika ulimwengu. Ukiri kama huo ndio tunaohitaji kwa sababu ndio ulioagiza katika maandiko. Kwa sababu tunaamini tukifanya hivyo na Bwana ulisema utatukiri mbele ya Baba. Naomba neema yako Baba ikakae juu yake kuanzia leo, ukamtie nguvu mtoto wako huyu ambaye leo hii ameamini kwa uwezo wa nguvu zako na ukiri wako. Ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Jiandae kwa darasa lijalo. Shalom.